unamtambua na kujali na kumshughulikia. Baraka Bwana wetu Yesu Kristo, umaskini wa kweli ni hali ya mwanadamu kutokuwa na uhusiano mwema na wakati wa Kristo watu walifikiri kwamba matajiri hata mbele ya Mungu lazima wawe katika uhusiano mzuri, kwa sababu wanaweza kutoa sadaka, wanaweza kutoa vitu mbalimbali kulingana na mahitaji yale yaliyotangazwa na jumuiya ya Mungu. Lakini walisahau neno la msingi kwamba utajiri wa kweli sio katika mali ya ulimwengu. Utajiri wa kweli ni katika kule kuwa na uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio kazi ambayo wapendwa wamefanya tegemeo bali katika maisha yenu. Kwa kupokea sakramenti ya kipaimara, kwa kupata mafuta na kushushiwa kwa utakatifu, mnawapelekea watu habari njema kama alivyofanya kwa Bwana Yesu Kristo. Hamna hela wala kutegemea kuna pesa za kugawia watu na kuonyesha gharama kwa jambo lingine, lakini hii haina maana kwamba basi tutekeleze. Mnalopaswa kutekeleza hili na kwamba watu watambue kwamba umaskini halisi ni ule wanaokuwa katika uhusiano mwema. Na kwa hiyo ninyi mnaotaka kuwa pamoja na Kristo, mnaotaka kutangaza habari njema kwa maskini, ni lazima ninyi wenyewe mtambue katika maisha yenu kwamba maskini wa mali hapa duniani sio tatizo linalojihusisha nalo Kristo. Maskini huo ni watu waweze kuishi kulingana na Mwenyezi Mungu. Tunawaambia neno mtambue ukweli wa wito wenu kwa njia ya sakramenti ya kipaimara. Mwenyezi Mungu awafanye mtambue kwamba kwa maisha yenu mazuri na sio kwa kupewa vitu, ila kwa maisha yenu mazuri ndipo mtatekeleza jukumu lile ambalo Kristo anajifanya kama. Ndugu zangu waamini, wengine wetu tulio wengi tumeipokea sakramenti ya kipaimara labda miaka mingi. Mimi siwezi kukumbuka miaka mingapi tangu nilipopata sakramenti ya kipaimara, lakini ni muda mrefu. Lakini kila mmoja wetu kila siku kuna jukumu la kujiuliza, je, kwa kiwango gani katika maisha yangu nimetekeleza hilo jukumu la kupokea sakramenti? Kwa kiwango gani maisha yangu yamekuwa ni habari njema? Manake habari njema kwa watu wengi ambapo walizani wametupwa na Mungu
lakini kumbe Mungu anawapenda kwa kiwango gani? Na ujumbe huu kwa ajili ya wale tunaoishi nao tunaokutania. Kwa hiyo tunapowaombea au wapendwa wetu, tunajikumbusha na sisi wenyewe ili jukumu kubwa tulilokulia kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi. Tumwombe Mwenyezi Mungu tunapoombea hao, tujiombee na sisi wenyewe ili tuweze kutambua kwamba huu mwito ambao wapendwa wetu leo hii kutekeleza na kuahidi kuitikia ni wito ambao sisi sote tunaopokea, na hivi tuendelee kujiuliza ni kwa kiwango gani tunatekeleza yale pale ambapo tumeshindwa katika nafasi zile ambazo tumeshindwa kutekeleza hayo na kusubiri. Tumwombe Mwenyezi Mungu pamoja na hao wapendwa wetu ili atusamehe na tusaidie tuimarike sisi sote kwa pamoja katika kutokana na mafundisho hii, maisha yetu yawe kama bora zaidi wa kuwatangazia wale maskini. Asante sana kwa wazazi na ombeni kama wakoroka nilivyoambia chana ilikuwa mwaka wa 64 katika maisha yangu kama kuhani au mwasisi wake. Kufanya hivyo iliwezekana kwa nguvu ya Mungu baina kuendelea kuombea kusudi shughuli kama ile itekelezeke katika kuhubiri wake mbele ya kitu cha Mungu katubariki sote. Wapendwa, kabla hamjapokea Roho Mtakatifu, hebu jikumbusheni imani mliyoungama wakati mnabatizwa, au ambao waliungama wakati mnawasulubiwa pamoja na Kristo. Na imani hiyo ndio kuamini ile ambayo sote tumepokea kwa ubatizo. Kwa hiyo tunapouliza maswali haya au wapendwa wetu wanaoadhimisha leo sakramenti ya Ekaristi, tuwasaidie pia kujibu maswali hayo, kwa sababu ni imani yetu sote tunaamini sisi wanaotangaza. Je, tunamkataa Shetani na mambo yake yote na itikadi zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wa mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, ambaye wapendwa wetu wanapewa leo kwa namna pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste.
Nasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa wafu na uzima wa milele. Hii ndio imani yetu. Hii ndio imani ya Kanisa ambayo tunaona pale tuliungana katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanao wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa Kristo. Naye Roho Mtakatifu ataimarisha kumtakia kumekao kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Mungu Mwenyezi Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo uliowatoa kuwafundisha amani na Roho Mtakatifu ukawaokoa katika dhambi. Tasema, uwatie Roho Mtakatifu kubariki, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba mwenyezi. Sala hii kwa yetu sote tunatumanisha imani na tumaini mapendo wa yote pamoja, na hayo kutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu Mwenyezi kwa siku ya leo. Tunakuomba utuimarishe na kuwa kama yako takatifu zote za maisha yetu. Bwana, tunakuomba usikie. Uongoze viongozi wa dini na serikali kushirikiana ili wawasaidie watu wa nchi yetu katika shida zao. Bwana, tunakuomba usikie. Ututie moyo wa imani sote, tumshuhudie Kristo kwa maneno mema. Bwana, tunakuomba usikie. Tupe hekima kwa sisi tunapokea kipaimara, na tuchague kila mara yaliyo mema, na tupe nguvu ya kumtii Kristo na Mungu wetu. Bwana, tunakuomba usikie. Akuomba tuimarishe tuweze kurejea haki yetu katika matatizo ya maisha. Bwana, tunakuomba usikie. Tusaidie maisha yetu tupate neema ya wokovu
wako na hekima wako Roho Mtakatifu, ukatakawa hekima na udadisi wako kwa waamini wa Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kila ulichotenda wakati Injili kwanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa waamini, na wala hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lote. Ee Bwana, tunakuomba uyapokee kwa rehema yako maombi ya watumishi wako, wajalie wafanikishwe pamoja zaidi na mwanao, na wazidi kushuhudia mbele yako mkono, wakishiriki ukumbusho wa ukombozi wake, ambao kwa huo yeye ametusaidia Roho yake anaishi na kutawala milele na milele.
kumwachia mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, na vitia wazima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kwa kusanya mkupaka ilizoka mawia na ipata mtuo yake, na viusafi mtolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, ukaende kuvitakatifuza kwa uongozi, ili tuwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekuamuru tudumishe na kudumisha. Bwana yeye mwenyewe usiku alipotolewa alikuwa mkate na kushukuru, aliubariki, akawamega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Baada ya kula, akitwaa kikombe na kumshukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho na mateso ya mwanawe aliyepea wokovu pamoja na ufufuo wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie na kuokoa kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutumizwa kwa sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunawatoa mkono wa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Thomas More, mlezi na msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Lete kuimarisha katika imani na upendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu na Theodoro wa nchi, askofu msaidizi Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. Wakumbuke pia, Bwana, watumishi wako ambao ukiisha kwa adhabu mpya kwa ubatizo umependa kuimarisha kwa paji la Roho Mtakatifu. Kwa neema yako uilinde neema yako ndani yao. Baba uliye mtakatifu, kwa msaidizi wako wanaopatikana kote duniani, kuwapoke kwa wema katika moyo wako katika himaya yetu, na wote waliokuja wakiwa wakipendeza nasi tunayefika katika Mungu, ili pamoja tusikishe mbele kwa kuanzia kusoma wetu ambaye kwa njia yake tunaendelea kuishi. Ya pamoja naye wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele. Na kupata mafundisho yake Mungu tunakusema Baba yetu. Bwana tunakuomba katika maombi yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tushukuru kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusipate jambo lolote tunapotazamia tumaini la milele na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, amani tunawapa, amani ninawaachieni, amani yangu ninawapa. Usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama ndivyo tunavyoishi. Unaishi na kutawala daima milele. Tupeane amani.
Tazama yaondoayo dhambi za ulimwengu, heri walioandikwa kwenye kalamu ya Mwana-Kondoo. Mwili na damu ya Kristo tuliye kupata uzima wa milele.
Ikuajalie baraka yako katika yako hao waliobakwa Roho Mtakatifu na kushibishwa kwa sakramenti ya mwanao, na wakisha kushinda mabaya yote walifurahishe kanisa lako kwa utakatifu wao, na kwa matendo na mapendo yao wasaidiwe ili lisitawi ulimwenguni. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Visomo viwili vya kuweka zawadi vile vitabu vya sadaka zaidi. Miaka 54 sio mchezo jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa pamoja tunampongeza Baba, tunatambua thamani hiyo. Tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2015 alikuja hapa kipaimara cha kwanza. Leo wamerudi kwa kipaimara cha 10. Tumpongeze Baba. Basi naomba kwaya wakupatie wimbo, alafu vijana tutaongoza ninyi na wengine tulioko mistari miwili. Mtoto tunasubiri hapa, ukifika hapa tutainama na tusimshike mkono, tutamchosha, lakini uje huku sawa. Kwa hiyo tulicho nacho kama shukrani na pongezi huku na kule. Karibuni sana. Yeah.
Parokia ya Thomas More ilianza miaka 10 iliyopita, na kesho tarehe 22 ni kumbukumbu ya mashahidi John Fisher na Thomas More. Sasa hao watakatifu paka kwenye sherehe, kila jambo tulianza na Thomas More, alafu Ijumaa ijayo tutakuja John Fisher saa 12 kama wanavyokubali. Hivyo kama siku moja na walifanya sherehe hiyo walikumbuka baba, na hivyo kwa pamoja wako hapa pia. Ninawaomba jumuiya ya Thomas More tuje kwa pamoja tumpongeze baba kwa kile ambacho tulimwandalia. Watabariki vyeti, watoto hao watapatiwa vyeti kama alama ya kupokea Roho Mtakatifu, na vyeti vitawasaidia watakapokwenda utawani, kuwa mapadre na hata kwenye mkando. Hivyo mvitunze kama Ipade wetu kwa jina la Mungu Baba mwenyewe kwenye mtume mwanao aliyekomboa na alipokamilisha kazi hiyo, alirudi na kuleta kiume kwako, lakini hakukuacha yatima, akampeleka Roho Mtakatifu anayedumu kukaa pamoja na kanisa mkamilifu wa tawala. Tunakuomba ubariki vyeti hivi ambavyo ni ishara ya kupokea Roho Mtakatifu. Wasaidie wale watakao kupokea vyeti hivi wawe na kumbukumbu ya ahadi kuu wataletewa siku ya leo, wawe tayari kushirikiana pamoja na Kristo wapelekea watu wote habari njema, na wajulishe wao wenyewe kwa njia mito mbalimbali ndani ya kanisa, kadumu kuwa watumishi wako katika kanisa Katoliki.